sasa Mungu anavaa longi. Eh. Mungu anavaa ile. Mungu avai kinyasa. Anavaa Mungu anavaa longi. Umewahi mwana. Kama unataka kujua anavaa longi, ngoja tu utaona kitu. Thank you.
Kongo yang kita itu kita, Kongo kita itu kita itu lah tu nak balas sudah kaya tapi justru kita. Well, thank you for watching. Please subscribe, like, and help us share this video.